Msikilizaji, leo tena tunakuletea mjadala maalumu unaoangazia uadilifu katika sekta ya maji, lakini safari hii tukiangazia zaidi maji na wanawake. Na mjadala huu unaletwa kwenu kwa hisani ya shirika la Water Integrity Network lenye makao yake makuu kule nchini Ujerumani. Sasa huu ni mtandao wa uadilifu wa maji wenye lengo la kusaidia na kuunganisha watu, wadau wa maji, mashirika na hata serikali, ili kuwajengea uwezo wananchi na viongozi wao, lakini katika kuboresha tu utendaji wa sekta ya maji ulimwenguni kote. Msikilizaji, nikukumbusha tu kwamba kwa mujibu wa shirika la Water Integrity Network ni kwamba uadilifu wa maji ni pamoja na kuhakikisha rasilimali na huduma za maji zinaenda kule zilikokusudiwa na ambako zinahitajika zaidi na jamii, ambapo pia maji yanapaswa kusimamiwa kwa usawa na miradi kusudiwa iwe endelevu. Asa fahamu tu ya kwamba hakuna uadilifu kama hakuna uwazi, lakini pia hakuna uadilifu kama hakuna uwajibikaji, na pia hakuna uadilifu kama hakuna ushiriki wa wananchi na utekelezaji thabiti wa hatua madhubuti za kufikia malengo yenye uamuzi na pamoja na wadau wa maji. Kwa kuwa leo tunaangazia masuala ya maji na wanawake, ni kufahamisha tu ya kuwa katika jamii nyingi za Kiafrika, wanawake ndio wamekuwa wakihangaika mno kutafuta huduma ya maji. Na ni dhahiri kuwa kwa wanawake shida ya maji inawahusu kwa asilimia kubwa, kwani wao ndio wanawajibika kutafuta huduma hiyo ya maji, kwa kuwa familia zao zinahitaji kuishi, hivyo lazima wapate maji kwa ajili ya kunywa, wapate maji kwa ajili ya kupikia na pia kufua na usafi wa mazingira. Sasa wanawake ndio wanaweza kusimama kwenye foleni kwa muda mrefu kusubiri maji, pia wanaweza kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Inaaminika kuwa wanawake duniani kote wanatumia masaa milioni 200 kwa ajili ya kutafuta huduma ya maji, hali inayosababisha kupata muda mchache sana wa kujishughulisha na shughuli za kimaendeleo. Lakini wanawake wanapowezeshwa kupata maji safi majumbani, maana yake wanapata nafasi ya kuhudumia familia zao na jamii kwa ujumla. Wataweza pia kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujiongezea kipato. Sasa kwa kuwa wanawake ni wahanga kwenye masuala ya maji, je, huwa wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala ya maji? Tuandikie ujumbe wako mfupi hapa studio kwenye namba yetu ya 0656444209. 0656444209. Utuambia kwamba huwa wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala ya maji. Sasa tutajadiliana kwa kina hapa studio tukiungana na wenzetu George Ochen na Valentine Mbuthia, ambao ni wadau wa maji na ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na shirika la Water Integrity Network. Lakini kwa sasa tusikilize taarifa ya mwenzetu Mohamed Hami aliyoiandaa kutoka huko Chakachani. Mohamed anakutana na Bi Jamila Athumani ambaye alichaguliwa kusimamia mradi wa maji. Kwako Mohamed. Msikilizaji wa Mwamba FM, nipo katika kitongoji cha Chakachani na hapa nimetembelea baadhi ya wakina mama wanaoishi katika eneo hili. Lengo ni kutaka kujua hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hili, kadhalika nafasi zao wao kama wanawake ni ipi katika kusimamia miradi ya maji ili basi ipate kuwa endelevu. Katika kujadili kwa kina changamoto hiyo na mafanikio ambayo yapo katika eneo hili, nimemtembelea mama ambaye niko naye hapa. Kwanza atajitambulisha. Nazungumza na mama nani? Kwa jina naitwa Jamila Athmani. Mimi ni mkazi wa Chakachani. Ni moja kati ya kina mama ambao tulikuwa tunapata shida kubwa sana ya maji. Tulikuwa tunaamka saa 10, saa 11, tunaenda visimani kuchota maji. Wakati mwingine ibada pia asubuhi tunakosa. Muda wa ibada tunakuwa tuko kisimani, unalindia maji, unapata ndoo moja ya maji, ndoo mbili. Wakati huo ni mbali. Kama mimi hapa ninaongea, nyumba yangu ni kubwa, inahitaji maji mengi. Kwa siku mimi naweza kutumia ndoo 20 au zaidi ya 20. Lakini wakati huo nilikuwa naenda kulindia maji napata ndoo 3, 4. Tulikuwa tunapata taabu sana, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu na tunashukuru wafadhili wetu wametuletea maji. Kwa hiyo mimi kama mimi hapa nje kwangu kuna kizimba cha maji, na mimi pia nilikuwa ni msimamizi wa maji, nimesimamia mradi wa maji takriban miezi 6 au zaidi. Baada ya hapo na mimi nikatoa kwa mwenzangu, kwa sababu unapokuwa na kazi ya kusimamia maji na maana majukumu mengine pia
yanapungua. Sasa huwa na majukumu mengine mengine. Sasa nikaomba nipokewe na mwenzangu. Kwa sasa hivi nimemkabidhi mwenzangu. Lakini kwa kweli maji yana faida kubwa sana. Kabla tujazungumzia faida, hebu waeleze wasikilizaji ilikuwaje kwaje mpaka ukaaminiwa na ukapewa uwe msimamizi wa mradi huu wa maji ambao uko katika eneo lako. Mimi nimeaminiwa kwa sababu sisi ndio tulikuwa tukipambania sana swala la maji. Pia mimi ni maji yako nje kwangu. Mimi ni msimamizi mkubwa, mimi ndio nafanya usafi hapo, ndio naangalia usalama na kila kitu. Ili kuangalia je tukiwakabidhi mradi huu akina mama wataweza kusimamia. Basi namshukuru Mungu, mimi kwa mwezi nilikuwa nazalisha 1050 au zaidi ya 50. Kwa hiyo waliniamini sana. Nilipoambia kwamba jamani nahitaji kupumzika kwa sababu na mimi na majukumu na wagonjwa na nini, kabidi walisikitika, lakini wakaniambia je unaweza ukahamasisha wanawake wenzako tukapata mwanamke ambaye ni mwaminifu kama wewe. Nikamwambia naam. Basi nilihamasisha binti naye, na yeye ni mwaminifu vile vile. Kwa hiyo tangu nimeachia mimi usimamizi, nimemkabidhi yeye, lakini pamoja na kuwa nimemkabidhi yeye lakini bado nafuatilia. Na tangu tumewekewa kizimba hiki hakuja tokea uharibifu aina yoyote. Hatujabadilisha koki wala hakuja tokea yani tofauti. Labda kuna mtu amekosa maji, mtu anapohitaji maji wakati wowote, hata ni usiku, ni saa ngapi, basi anapata huduma ya maji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Na sasa hivi tuko kwenye mfumo ambao tunataka kuingiza, yani anayetaka kuliingiza bomba ndani ataingiziwa ndani, atafungiwa mita yake kutokana na mapato tunayopata. Pengine sasa utueleze ilikuwaje mpaka mkifikia maamuzi ya kwamba kila nyumba katika eneo hili liwe na bomba lake. Tumeona matumizi ya maji ni makubwa na ni mengi, na uwezo wa mtu kufungiwa bomba lake akalipa mwenyewe kwa mwezi unawezekana. Kwa mfano mimi mwenyewe, kama mimi ndio wa kwanza kuhitaji. Basi mimi nilipotoa wazo hilo nilipata wenzangu zaidi ya watatu. Kwa hiyo kule wakatuambia, na huko kijiji kingine ambacho ni Kibiboni pia kuna wenzenu zaidi ya watatu. Sasa kwa hiyo wako kwenye prosesi hizo, na maana tumehamasika. Unadhani kuna umuhimu wa wanawake kushirikishwa katika miradi ya maji ili basi waweze kuisimamia kama ambavyo umefanya wewe? Upo umuhimu. Kwa sababu gani? Kina mama sisi ndio wadau wakubwa. Sababu sisi ndio tunapata shida ya maji, na sisi ndio tuna matumizi makubwa ya maji. Baba yeye kazi yake ni kuamka asubuhi akaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo baba anaporudi kazini pale ataka akute nguo ni safi, apate maji ya kuoga, apate chakula, nyumba iko safi. Na matumizi hayo kazi zote hizo ninazozisema au ninazozizungumzia bila maji haziwezi kwenda. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke, yani ndio mdau mkubwa wa maji. Tumalizie wito wako sasa kwa wanawake wenzio ambao pengine wamekuwa na hofu katika kupata fursa kama hii ya kusimamia miradi mikubwa ya maji, na hofu hiyo pengine inatokana na wakina baba ambao wamekuwa wakionekana wakichukua nafasi kama hizo. Unawaambia nini wanawake wenzako katika kutia moyo? Naambia wanawake wenzangu waondoe hofu, wajiamini na wajikubalishe. Wala hakuna tatizo, si kazi kubwa wala si kazi ngumu, wala si kazi ambayo yani labda itakuchosha, la. Kwa sababu wewe kazi yako ni kukaa pale, mtu amekuja unafungua, unachota ndoo ngapi, unaandika, unampa risiti, mwisho wa siku unatafuta kama ni kopo lako, unahifadhi pesa, unaweka ndani kwako. Kwa hiyo sio kazi ngumu. Na nahamasisha na wenzangu waondoe hofu, wajiamini. Msikilizaji wa Mwamba FM, bado nipo katika kitongoji cha Chakachani, na hapa niko na mwenyekiti nazungumza naye. Lengo ni kutaka kujua, kama ambavyo mmesikia, wanawake katika kitongoji hichi wamepewa nafasi ya kusimamia mradi wa maji, lakini yeye kama mwenyekiti nataka nijue ilikuwaje mpaka wakatoa nafasi hiyo kwa wanawake kusimamia mradi huu wa maji, ambapo nimesikia kwamba hakuna uharibifu wowote kwa takriban miezi sita sasa toka wanawake hao waweze kusimamia mradi huu wa maji, na hata aliyekuwepo awali amempa kijiti hicho mwanamke mwenzie. Kabla ya yote, kwanza umejitambulisha. Mimi kwa majina ninaitwa Hasani Juma Mustafa. Kwa hiyo kwanza niweze kuwashukuru ndugu zetu wa Radio Mwambao kwa kupata fursa kubwa ya kuja kututembelea katika kitongoji chetu hiki. Kwa sababu kitongoji chetu kwanza kiko ndani kidogo, kimejificha, kiko nje ya barabara, na mara nyingi sana fursa nyingi zikija zinapitia kwenye barabara, hazingii huko ndani.
Kwa mantikio leo kwa kufika hapa kwenye kitongoji changu, mimi nimepata furaha moja kubwa sana. Imekuwaje sasa mradi huu wa maji umekuja hapa kwenu na mkawakabidhi wanawake waweze kusimamia kwenye masuala ya mapato na matumizi? Baada ya kuletwa huu mradi wa maji na ndugu zetu wa Olivision hao, kwanza tumeshukuru na tukaamua katika vikao vyetu tuweze kuwachagua wanawake kwa ajili ya usimamizi wa hivi vituo, kuwa mawakala kwenye vituo vyetu vya maji. Kwa sababu wanawake wakiwezeshwa vile vile kwanza wanaweza. Na pili, wanawake wanakuwa ni waaminifu na pia ni waadilifu kutokana na kushinda sisi wanaume. Kwa sababu mwanamke, hata sisi wenyewe wanaume tunapohangaika kwenye mihangaiko yetu katika mishughuliko yetu, huwa tunapozunguka tunaporudi tunawakabidhi kina mama kilichopatikana. Bwana, tumepata shilingi 2000, hizi 10 tutakula, moja tutaweka kwenye akiba. Na hao wanakuwa ni wajanja mno kwa kuweza kuhifadhi. Sisi wanaume ni watumiaji. Na miradi mingi sana imekuwa imeharibika kulingana na wanaume, kwa sababu kwanza vijana wanaume tuna tamaa. Ukiangalia sana wakiwa ukipata ukiwa na hela mfukoni, basi wakati mwingine hata mama nyumbani unaweza kumkimbia kutafuta kimada mwingine. Lakini wanawake tumeona wanaweza kutokana wana uaminifu. Na wananchi hapa wanapata nafasi, hususan wanawake, wakuya kueleza kama mradi una changamoto gani na pengine fedha ambazo wamekuwa kilipia katika huduma maji zitumike katika kukarabati miradi hii ambayo ipo hapa. Ndio leo kuwepo, kwa sababu katika mikutano mikuu ya kijiji na kitongoji tumeambiwa kwamba fedha hizi za maji matumizi yake ni ya maji tu. Yaani hata kama tuna shida labda kwenye kitongoji au kwenye kijiji, hairuhusiwi kuchukua hata shilingi 100 kwenye mfuko wa maji. Fedha hizi ni kwa ajili ya matumizi ya maji. Endapo kama bomba litakuwa limeleta matatizo yoyote, basi fedha ile iweze kuenda kununua kile kifaa kiweze kuwekwa pale kwa ajili huduma ile iweze kuendelea. Mwenyekiti, tumalizie wito wako kwa wanawake wengine katika kuatia moyo ili basi nao waweze kupata nafasi ya kusimamia miradi ya maji na wasiwe na hofu katika kusimamia jambo zito kama hilo. Mimi nitoe shukurani kwamba kwa wanawake, mimi nimesema kwamba wanawake wanaweza kwa sababu tumewaamini na wao wamejiamini. Na pia niseme kwamba muwe na kwa upande wa wanawake, naomba kwamba muwe chachu. Kwa sababu gani? Hii miradi imekuja kwa ajili yetu sisi, na sana hususani wakina mama ndio ambao walikuwa wakipata shida sana katika zoezi zima la maji. Maana maji yetu sisi ilikuwa yana umbali karibuni kilomita kama 3 au 4 kwa ujumla. Lakini baada ya kupata huduma hii, na wao pia wamekuwa ni chachu, kwa sababu sasa hivi wanalala mpaka asubuhi wakafanya shughuli zake, anajua maji yapo yanapatikana. Na wao pia imekuwa ni kipaumbele sana katika kuyatunza na kuheshimu yale maji, kutokana na huko nyuma alikuwa jinsi wanapopata shida yale maji. Kwa hiyo nasema kwamba wanawake wawe kipaumbele kwanza katika kuyatunza haya maji. Na pia hili sio kwamba labda ni zoezi ambalo litakuwa lina mtu mmoja moja kwa moja ndio huyo. Inawezekana kwamba baada labda miezi miwili mitatu tukachagua mtu mwingine ikawa anaendelea na haya majukumu. Kwa sababu ni majukumu yetu ambao ni ya kila siku. Na wao ndio wenyewe walengwa wakuu katika masuala mazima ya maji. Sawa, umemsikiliza hapo ndugu yetu Muhammad Hami akiweza kufanya mahojiano na baadhi ya watu. Tumemsikia akiweza kufanya mahojiano na Bi Jamila Thumani ambaye alichaguliwa kusimamia mradi wa maji. Lakini kama ambavyo nimekwambia msikilizaji wa 106.1 Mwamba FM Sote Tanga, ya kwamba unaweza ukashirikiana na sisi hapa ndani kuandika ujumbe wako mfupi. Nambari yetu ni 0656444209. Ya kwamba je, huwa wanawake wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala mazima ya maji? Je, wanawake huwa wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala mazima ya maji, ukizingatia kwamba wanawake ndio wahanga wakubwa wa tatizo hili la maji? Lakini pia nimekuambia hapa kwamba tunaungana na wenzetu Valentine na George katika mjadala huu. Bila shaka Valentine na George mmesikia taarifa hiyo kutoka kwa wenzetu Muhammad Hami. Tumesikia ushujaa wa mwanamke Bi Jamila Thumani ambaye amesimamia mradi huo wa maji katika eneo lake. Lakini pengine mjadala huu wa leo utatoa mwanga kwa wanawake wengine kujitokeza katika kusimamia miradi ya maji. Tuanze kwako Valentine. Kuna muhimu gani kwa wanawake kushirikishwa na pia kupewa nafasi ya kufanya maamuzi katika miradi ya maji? Kwanza, habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi huku ni nzuri, sijui kwako huko. Huko baridi tu, lakini tuko salama, tunashukuru Mungu. Sawa sawa. Karibu katika mjadala wa siku ya leo.
Asante sana. Kwa kujibu swali lako, lazima wanawake washughulishwe kwa mambo ya maji kwa sababu venye tu wahojiwa wamesema masuala ya maji ni masuala ya wanawake. Mwanamke ndiye anaadhiriwa sana maji kikosa. Umesikia wengine walikuwa wanatembea kilomita 3, kilomita 5 kwenda kuchota maji. Hao wanawake wanajieka kwa hali zingine ambazo uwezi elewa. Tuseme labda mama ni mwana ni mjamzito. Ametembea hizo kilomita 5, kilomita 3. Chochote kinaweza fanyika kwake na kuna mtu anaweza msaidia. So lazima hao wanawake washughulishwe waletwe kwa masuala ya maji ndio waweze kujitetea haki zao na waweze kusikika kwa sababu maji kikosekana wao ndio wanaumia. Ndio. Asante sana Valentine, lakini George, kama unanisikiliza, habari za asubuhi? Salama sana ndugu yangu, hadi gani? Habari za huku ni nzuri kabisa. Kama unachakujazia katika swali nililoliuliza hapo? Yes, naweza kusema kwamba umuhimu wa kujumuisha akina mama katika mambo ya maji ni mengi mno. Unakuta katika pale nyumba akina mama ndio madaktari. Mtu akiwa mgonjwa wao ndio anashughulika. Sasa wanaposhughulikia mambo ya maji wanapata urahisi hata ya kuokoa maisha, ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika viwango vinavyohitajika. Na tena tukishughulika akina mama katika mambo ya maji, utakuta kwamba tunawapa ile uwezo wa kusimamia mambo katika pale nyumbani. Atapata maji kwa haraka na atakuwa na uwezo wa kushughulikia mambo pale nyumbani. Alafu mara nyingi pia unakuta ya kwamba wakina mama wakishughulishwa katika miradi ya maji vile tu ndugu wangu hasa nalisema ya kwamba mambo ya corruption ama mambo ya uadilifu, wakina mama ni wazuri sana katika uadilifu, na unakuta kwamba wakijumuishwa wataweza kuchukua ile mradi na kama yao na wanaitunza vizuri. Tumeona vile Bi Jamila amesimamia hiyo mradi vizuri, na ilipofika wakati ambao aliona ya kwamba kuna shughuli nyingine akaacha ile uongozi kwa mtu mwingine. Na unakuta sisi akina baba mara nyingi tukishikilia uongozi kuiacha inakuwa ni shida. Kwa hivyo akina mama wakiongoza miradi ya maji, mara nyingi hiyo miradi inaongozwa katika njia inayofaa. Asante sana bwana George. Lakini nini kitatokea endapo wanawake hawatashirikishwa kwenye masuala mazima ya maji, tukianza na Valentine? Kama venye nilisema wiki iliyopita, hicho kitongoji kinaweza anguka kwa sababu maji yanaguza kila sehemu ya maisha, usafi, biashara, nyumbani, kila mahali. Kwa hivyo tukikosa kujumuisha wanawake kwa mambo ya maji, tunakosea hicho kitongoji. Watoto pia wataumia, wazee hawatakuwa na chakula safi, maugonjwa yataenea, na utapata mama mwenyewe hata yeye anaumia. Kwanza ni ataumia zaidi kwa sababu hataweza kujiwekea biashara yake, hataweza kufanya shughuli zake kwa sababu kazi yake yote kutoka asubuhi mpaka jioni ni kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo lazima maji iletwe karibu na mwanamke ndio aweze kufanya shughuli zingine, ndio hata hicho kitongoji waweze kushughulikia biashara zingine, ukulima pia maji lazima itumike kwa shamba. Kwa hivyo kama mnataka kitongoji kiendelee, lete maji. Asante sana Valentine. George, kama una chochote cha kuongezea hapo? Ningependa kuongezea kwamba tusiposhiriki akina mama katika miradi za maji, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba hizi miradi hazitaendelea kwa muda mrefu. Manake unakuta kwamba akina mama wako na maji katika roho yao, na mara nyingi wanataka hizo miradi zidumu. Na wakati ambapo hawajashughulishwa, utakuta pengine ni wazee ndio wanashughulikia mambo ya maji. Ikifika wakati wa kutazama mechi ya mpira, wazee watakuwa nakimbilia kutazama mpira. Pengine pesa ikikusanywa ya mauzo ya maji, utakuta pengine wazee wanatumia katika njia isiyofaa. Sasa utakuta kwamba tusiposhiriki akina mama, ile maendeleo endelevu ambayo tungetarajia kuona katika miradi za maji itapungua sana. Alafu tena unakuta kwamba akina mama vile wanategemea maji sana, wanaweka sikio kuhakikisha kwamba shida inatokezea wapi katika mradi wa maji na waweza kufanya nini hiyo shida itatuliwe. Sasa utakuta mara nyingi kama kuna shida, watakuwa wanahakikisha kwamba ile mradi ina hiyo shida ambayo imetokezea inatatuliwa haraka iwezekanavyo, ili wazidi
kupokea maji katika kila wakati ambao wanahitaji maji. Vile tu Jamila alisema kwamba kina mama wanapata maji kila wakati. Hasa unakuta kwamba wakina mama wasipojumuishwa hawawezi pata hiyo maji katika hiyo kila wakati, na hatimaye maisha jamii itadhoofika. Watoto hawataenda shuleni kwa vizuri, magonjwa yatazidi, maana kuna magonjwa mengine ambao tu ukiongeza wingi wa maji utakuwa umeyapunguza. Kwa hivyo tusipojumuisha kina mama, miradi za maji haziwezi kusimama katika jamii zetu. Asante sana Bwana George kwa kuweza kuongezea hapo. Nikukumbusha tu msikilizaji wa 106.1 Mwamba FM Sauti Tanga kwamba kwa mujibu wa shirika la Water Integrity Network ni kwamba uadilifu wa maji ni pamoja na kuhakikisha rasilimali za na huduma za maji zinaenda kule zilikokusudiwa na ambako zinahitajika zaidi na jamii, lakini pia ambapo pia maji yanapaswa kusimamiwa kwa usawa na miradi kusudiwa iwe endelevu. Valentine, inapotokea mradi wa maji umekamilika sasa na kuna tozo ya kulipia huduma ya maji, mara nyingi yule mpokea tozo ama pesa hiyo huwa ni mwanamume. Na je, hii inaweza kuwa na athari kwa wanawake? Ndiyo na la. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu labda yule mwanamume anajua kazi ile anafanya, anaelewa. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe labda hataona haja ya kurudisha hizo pesa kwa mradi. Atafikiria si tunaweza fanya biashara nyingine hapa, anaanza kufikiria mahali pengine anaweza peleka hizo pesa. Mwanamke jua anaelewa ile shida wako nayo ya maji, atasema pana, hii pesa irudi kwa mradi, iendeleze huu mradi. Na ni lazima wanawake wawekwe kwa hiyo position juu wanaelewa kabisa haja hii pesa kurudishwa kwa mradi, kwa sababu wanajua hii mradi kianguka, jua hii pesa ilitumika mahali pengine, mimi kama mwanamke ndio nitaumia. Itabidi sasa nirudi zile kilomita 5 kilomita 10 nilikuwa naenda kutafuta maji, kwa sababu na hiyo ndio sababu mambo ya kuokota pesa ibaki kwa wanawake. Mwanamke atajua hii pesa hata kama nitapeleka kwa biashara nyingine, nitapeleka kwa biashara ambayo bado itasaidia huu mradi. Venye tu bwana chairman hapo amesema, mwanamume atafikiria hii pesa wacha tuende tukanunue mashamba pale tukafanya huu mradi mwingine. Ile siku ambayo huu mradi utapata shida yoyote na hakuna pesa, mradi utaanguka. Mwanamke atapeleka hiyo pesa kwa huo mradi bado. Na akikosa ataingia kwa mfuko wake, atengeneze hiyo maji, kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa ile shida atakula mradi ukianguka. Asante sana Valentine. Bwana George, umemsikiliza hapo Valentine akiweza kujibu hilo swali. Kama ana chochote cha kuongezea hapo? Chenye ningependa kuongeza ni ya kwamba hii pesa ambayo inatozwa wakati watu wanachota maji, ni vyema kuzingatia ya kwamba tunapokubaliana ya kwamba itakuwa ni shilingi 100, tuweze kushiriki akina mama tuone ya kwamba hiyo itawezekana kwao ama itakuwa ni vipi. Alafu jambo lingine ambalo naweza kusemea ni ya kwamba ni vyema kuwa na sheria katika hizi miradi za maji ambayo inaelezea vile ile matumizi ya pesa ambayo imekusanywa itakuwa tumika. Tuseme kama hiyo pesa itakuwa inatumikwa kwa kutengeneza maji, yafaa iwe hivyo. Na hapo ndio tunazungumzia ile mambo ya uwajibikaji. Ile pesa yafaa ijulikane ya kwamba itakuwa inafanya nini. Na yule ambao anachukua ile pesa yafaa hata kama ni kila mwezi yafaa atoe habari kwa akina jamii ya kwamba hii pesa tulipata ni idadi hichi na kilitumika katika idadi hichi. Na la mwisho ni ya kwamba pesa ya maji huwa sio pesa ya kukula. Pengine nimepata shilingi 500 leo ninunue nyama. Inakuanga ni pesa ya kutengeneza mradi uwe iendelevu. Na pia vile mama alisema kwamba wangependa waongeze hiyo mradi ifike watu manyumbani, ile pesa ndio yafaa itumike kuendeleza hiyo miradi ili ifikie watu kule mashinani. Kwa hivyo hiyo pesa yafaa itumike vilivyo, na kama inawezekana yafaa kuwe na sheria ambayo inajulikana ya kwamba hii pesa matumizi yake ni 1, 2, 3. Asante sana. Asante sana George kwa kuweza kujibu swali vizuri kabisa. Sasa tuje kwa Valentine hapo. Wananchi huwa wakifika kuchota maji pale wanakuta ya kwamba kuna fedha ambayo imepangwa ya kwamba ndo moja shilingi 50, ndo moja shilingi 100.
nani mwenye haki ya kuweza kupanga ile fedha ya maji pale, yani ndo moja hiyo shilingi ngapi? Ni wananchi, viongozi au wote kwa jumla? Nani hasa ambaye anatakiwa aweze kupanga ile fedha? Maana wananchi wanakuta tu bei imeshapangwa. Valentine. Ikifikia mambo ya pesa na venye itatumika, inabidi kila mtu ambaye kila mshikadao awe ameshughulishwa, awe amepatia maoni yake, kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Na tukikosa kusikiza maoni ya kila mtu, kuna wale watakataa kutoa pesa, kwa sababu lazima watu waitwe mkutano, wakalishwe chini, waambiwe hivi ndivyo tumepanga. Nyinyi mnaonaje? Hii pesa tuweze tulete mradi mwingine hapa, ama tuendeleze huu tuko nao hapa? Tukisema ati ni committee peke yake itafikiria venye hiyo pesa itaenda, unaweza pata kijiji watu wameleta shida, kwa sababu kwa hivyo ni lazima watu tuwaitwe mkutano, wapatie maoni yao. Hiyo ndio inaitwa ile public participation, ama kwa Kiswahili ushirikishaji. Lazima ushirikishe watu wote ndio waweze kujua venye miradi inapangwa, nini pesa itatumika aje, itaenda wapi, nani atakuwa amesimamia hii pesa, na tukishakubaliana venye hii pesa itatumika, tutapataje inaitwa ripoti ya venye pesa imetumika. Kwa hivyo lazima kila mtu awe ameshughulishwa kwa hii mambo, ndio pia umiliki uendelee kwa huo mradi. Kila mtu akijua venye pesa yatumika, kila mtu basi atasaidia kuinua huo mradi. Sawa. George, tupate kidogo, kuna swali kidogo hapa. Vipi pengine kama kutakuwa kuna ushirikiano katika masuala mazima ya tozo kwa wananchi? Yeah, asante sana. Tusipo shiriki jamii yote katika mambo ya uamuzi wa pesa, utakuta ya kwamba wengine watashindwa kulipa hiyo pesa ambayo inahitajika, na ikiwa ni vile, utakuta ya kwamba wengine watasusia kuchukua ile maji pale. Na jambo lingine ambayo ningependa kuiongezea kwamba kuna wengine pia katika jamii ambao pia hawajiwezi kulipa chochote, na pia itakuwa vyema ya kwamba tunapoweka idadi ya pesa ya kulipwa, sisi kama jamii tuangalie ya kwamba ni akina nani ambao pengine hawawezi. Pengine kuna wajane ambao hawana mtu yeyote wa kuwasaidia kulipa maji. Tunaweza kuamua ya kwamba wale badala yao kulipisha idadi ambayo kila mtu analipisha, wacha wao walipe nusu, ama hata ikiwezekana wacha wao tuwape mtungi moja bure, manake wao hawajiwezi kabisa. Kwa hivyo tusipo shughulisha kila mtu katika mambo ya kukaribia pesa ya kulipa, utakuta kwamba wengi watakuwa na miradi ya maji katika jamii, lakini hawatakuwa wanapata nile maji, na kwa hivyo pengine wataathirika na magonjwa ambayo yanakuja kutumia maji machafu, because watakuwa wanaendea maji ambazo sio safi. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa kushirikisha jamii yote katika mambo ya kukadiria pesa inayotozwa katika kulipa maji. Asante sana George. Tureje kwa Valentine. Wanawake huwa wanakutana kwenye vikundi vyao vya kuweka na kukopa. Unadhani makutano yao haya yanaweza kuwa na faida endapo watatenga muda kwa kujadili namna ya kujikomboa na changamoto ya maji? Naam, wanawake wajua shida. Sasa wanawake wameachia kazi ya maji wanaume. Wamesahau kwa hizi vikundi wako nazo, wanaweza shikana waseme hii pesa ambayo tunatoa badala ya kufanya ile merry-go-round ya pesa kupatiana kila mtu pesa kila mwezi, wanaweza shikana waweke mradi wa maji. Wakaweka mradi wa maji, wao wenyewe ndio wananufaika mwisho wa kila kitu. Na kufungua mradi wa maji ni rahisi sana. Wakaenda tu waongee na serikali waseme hapa tunataka kuweka maji, kwa sababu tunaumia sana na tumechoka kuangoja nyinyi mje mpatie maji. Kwa hivyo badala ya kuchukua pesa tu na kupeleka kwa shughuli zingine, wakaungana waseme leo sasa tunataka kufungua mradi wa maji, kwa sababu tumechoka kutembea sana kwenda kutafuta maji. Na wanaume wanaenda hii mikutano, wanaongea huko na waji nyumbani kutuambia venye wameongea kwa mkutano. Kwa hivyo sisi tunaumia juu ya hii mambo ya maji, tushikane tufungue mradi wa maji na tusimamie sisi, na ndio tupate pesa ya kujisaidia nyumbani na kusaidia watoto wetu. Labda vijana wetu wako nyumbani wamemaliza shule, hata wao tunaweza wapatia kazi hapa.
So unaona hapo mradi pia umesaidia, sio mama peke yake, umesaidia hata vijana, umesaidia watoto na umu. Kila mtu na kila mtu amenufaika. Kwa hivyo ni lazima wanawake wafikirie, wasifikirie tu juu ya kufungua vikundi ndio waweze kupata pesa shilingi peni moja peni mbili hapa kununua chakula nyumbani. Wafikirie wenye wanaweza saidia vitongoji hizi zao. Asante sana Valentine kwa maelezo hayo. Msikilizaji wa 106.1 Mwamba FM Soda Tanga, ni kukumbusha tu kwamba niko na Valentine pamoja na George katika mjadala huu mpana wa masuala mazima ya maji na wanawake. Na nimekuuliza swali hapo msikilizaji kwamba je, huwa wanawake wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala ya maji? Je, wanawake huwa wanashirikishwa na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala mazima ya maji? Tuandikie ujumbe wako kupitia nambari yetu ya 0656444209, 0656444209, na bwana Ponera hapo atakwenda kusoma hicho ambacho umeweza kutuandikia. Ponera, naona message ni nyingi. Message nyingi kweli kweli, na naanza na huyu hapa anasema, naitwa Zuhura Hamza kutoka kijiji cha Sega. Anasema nimpongeze huyo mwanamke aliyesimamia mradi wa maji katika kijiji chake. Anasema nimefarijika sana. Wanawake tunapaswa kujiamini, kwani changamoto ya maji inatuhusu sisi. Naomba hao George na Valentine waje huku kijijini kwetu watuelimishe sisi wanawake pia. Anasema pia anauliza kwa nini wanawake hawapewi nafasi kwenye miradi ya maji. Valentine. Wanawake hawapewi wakati kwa sababu ya kuna reasons mingi. Ya kwanza kabisa ni ule utamaduni wetu. Utamaduni wetu umesema mwanamke hawezi ongea kwa baraza mbele ya wanaume. Kwa hivyo unapata mwanamke hata wakiitwa mkutano, mwanamke hapewi nafasi ya kuongea. Na akiongea maoni yake haitukubaliwi kama maoni ambayo watasikiza. Kwa hivyo lazima kwanza tubadilishe huo utamaduni wetu kwa mwanamke asiongee mbele ya watu. Kwa sababu tukimnyamazisha mwanamke tunamwambia shida zako za maji hatutazisikiza hapa. Lakini wanasahau shida za maji hata kama zinadhuru mwanamke zaidi zinadhuru jamii nzima. Kwa sababu mwanamke kama atatumia huu muda wote kwenda kuchota maji, biashara zingine zote zinalala. Mwanamume akijikuja nyumbani kama venye dada yetu hapo amesema, mwanamke mwanaume anataka kufika nyumbani apate chakula, apate maji, maji ya kuoga, na hatataka kujua mahali maji imetoka. Kwa hivyo tukinyamazisha wanawake, tukikosa kuwajumuisha katika hii mikutano, katika hizi baraza zetu, tukienda kuongea juu ya mambo ya maji, tunanyamazisha jamii nzima. Kwa hivyo tubadilishe utamaduni wetu wa kunyamazisha wanawake. Asante sana Valentine kwa kuweza kujibu swali hilo. Sasa turudi kwa bwana George. George, nini kifanyike sasa ili wanawake waweze kupewa nafasi hizi ambazo imeonekana ni kwamba hawapati nafasi sana? Nini sasa kiweze kufanyika? Asante sana. Ya moja ya kati ambazo ya vitu ambavyo yafaa yafanyike ni kupea kina mama mafunzo ili waweze kujua haki yao kama kina mama, ili waweze kujisimamia. Alafu tena yafaa pia wapee motisha ili wasijidharau. Mara nyingi unakuta kwamba ukiongea na kina dada anasema mimi ni mwanamke tu, lakini wakisimama kidete na waweze kujitetea, at least watakuwa na ile uwezo wa kujisimamia. Jambo lingine ni pia yafaa kuwe na ushirikiano kati ya kina baba na kina mama, vile tu tumeona ushirikiano kati ya mzee wa kijiji na dada Jamila. Akamba mzee anasema kwamba tuliamua kina mama wachukue ushukani. Asa kama kina baba pia watapea kina mama hiyo nafasi, akina mama watajipata katika ile hali ya kusimamia miradi za maji. Mara nyingi unakuta kwamba rasilimali za maji zinamilikiwa na akina baba. Tuseme maji iko katika shamba na hiyo shamba inamilikiwa na baba. Asa utakuta kwamba pengine sheria zetu za kitamaduni haipei akina mama ile nafasi ya kumiliki hizi rasilimali. Lakini kama sheria pia ingepea kina mama uwezo wa kujisimamia,
wangekuwa na hiyo nafasi bora sana ya kujisimamia katika miradi za maji. Jambo lingine pia ingekuwa vema kama kina mama pia wangepata sauti. Hasa utakuta ya kwamba miradi za maji huwa zinategemea ama zinapata kibaraka kutoka kwa siasa. Unakuta mwanasiasa anaweza kufanya miradi wa maji uwe pale. Na ukiangalia idadi ya kina mama, wangu wanakuanga na idadi kubwa ya wapiga kura. Sasa kina mama pia wakisimama vizuri na waweze kuelewa jinsi siasa inavyoongozwa, waweze kuwa na uwezo wa kuita wanasiasa ama watu ambao wako na ile hisia kubwa ya kubadilisha miongozo katika jamii, katika hali ya kisiasa, utakuta ya kwamba pia watakuwa karibu sana na viongozi na watakuwa wana uwezo wa kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi ya kina mama, na wakifanya hivyo na wapigie kura, utakuta kwamba miradi za kujenga kina mama itakuwa inaendelea vizuri because wale viongozi ambao wameichagua katika hali ya kupiga kura ni watu ambao wako na mambo ya kina mama katika mioyo zao. Sawa, nasoma jumbe za wasikilizaji. Huyu anasema kwamba jina langu ni Saida Zuberi wa kijiji cha Madebe. Maji ni uhai kwa binadamu, lakini wanawake ndio tumekuwa tukipata changamoto hiyo kubwa kwa kiasi kikubwa. Anasema naomba niulize, je, nini kifanyike ili sisi wanawake tuwe tunashirikishwa kwenye miradi ya maji? Tuanze na dada Valentine. Na kwanza kabisa ni venye tu ndugu yangu po George amesema, wanawake tuache kujidharau. Tuache kujiona kama sisi ni watu ambao hatujiwezi. Lazima wanawake wapewe mafunzo, wajue haki zao kama wanawake, wajue haki zao kama binadamu, ndio waweze kusimama na kutetea haki zao. La pili ni hizi vikundi zetu. Hivi vikundi ambazo tutuko, tukashikana tuseme vikundi za kina mama, sasa ni sisi tunaongea juu ya maji. Sisi ndio tunaumia kabisa, kwa hivyo sauti zetu lazima zisikike. Tusimame pamoja, tuseme sisi sasa ndio tumekuja kujitetea haki zetu kwa sababu hamtuoni sisi. La tatu pia ni tuhamasishe hawa wanawake. Tuwaambie wako na hiyo nguvu. Dada yetu hapo ametuonyesha wanawake wanaweza fanya chochote. Tuwapatie hata ile inaitwa technical skills, waweze miradi kikuja waweze pia kufanya washughulishwe katika mambo ya kufanya repairs ya hii miradi kianguka tu. Siku katu wanasema tunangoja fundi atoke sijui wapi ndio aje tutengeneze maji juu labda pump imevunjika. Labda hii imevunjika, ile imevunjika. Na utapata dada akiwa na akiweza kufanya hiyo kazi yote, hakuna kazi ambayo atashindwa kufanya. Asante. Sawa, bwana George, kama una chochote cha kuongezea hapo. Ya, ningependa kuongeza ni ya kwamba maji ni sehemu pana hata katika mambo ya usomi. Na ningependa kuhimiza ya kwamba akina dada hasa wasichana wetu wadogo pia yafaa wachukue taaluma ya kusomea mambo ya maji. Wawe wabunifu, wawe maengineer, na wakiwa katika hiyo kiwango ya kukuwa engineer utakuta kwamba hizi radi watakuwa wanashughulikia. Ukienda katika maafisi za maji utakuwa unapata akina dada ambao wamegopea katika mambo ya maji. Na unakuta hivi sasa ukienda katika hizi maafisi za maji unakuta wengi wao ni wanaume, akina dada ni wachache sana. Lakini tukitia hamasa kwa akina dada hiyo ili waweze kusomea mambo ya maji, utakuta ya kwamba tutakuwa na usaidizi sana mkubwa, manake tutakuwa na wengi wa akina mama ambao pia wako katika afisi za ngazi za juu ambao wanazungumzia mambo za maji ambao inajumuisha kila mmoja katika jamii. Asante sana msikilizaji, hata wewe pia ambaye bado hujaandika ujumbe wako mfupi hapa, tunasubiri. Nambari yetu ni 0656444209, 0656444209, kwa kuwa leo tunaangazia masuala mazima ya maji na wanawake. Kwa unajua wanawake leo ni mada yenu hii, maana ni wahanga wakubwa sana wa masuala mazima ya maji. Na utuambie hapa kwamba je, huwa wanawake wanashirikishwa
na kupewa nafasi katika kufanya maamuzi juu ya masuala mazima ya maji. Je, wanawake wanashirikishwa na kupewa nafasi ya katika kufanya maamuzi juu ya masuala mazima ya maji? Na sisi tutakuwa na kusoma hicho ambacho utakuwa umeweza kutuandikia. Sawa, anaitwa Hosea Maboko wa kijiji cha Chaumba. Anasema ya kwamba wanawake wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na changamoto ya maji. Itakuwa vizuri hao wataalam kutoka shirika, katika hilo shirika wakatembelea vijiji kutoa elimu. Lakini pia huyu anasema, anaitwa Mlekwa Sampara kutokea kijiji cha Komkole. Anasema nimuulize dada Valentine kuwa kwa nini kumekuwa na ugumu kwa wanawake kujitokeza kwenye kusimamia miradi ya maji. Kwa nini wasijitokeze wengi? Dada Valentine. Hapo tena tunarudi kwa mambo maswali ya utamaduni tena. Tamaduni zetu zimetuambia wanawake wasishughulike. Mambo ya maji venye tu nilisema wiki iliyopita, kazi ya mwanamke inaanzia kwa mfereji. Hivyo ndivyo tamaduni zetu zimetuambia. Wanaume ndio wanashughulikia kila kitu kutoka miradi kupangwa venye mali itaelekea, na venye tu bwana George amesema mashamba mingi zinamilikiwa na wanaume. Kwa hivyo wao ndio wanasema mali miradi itaenda. Unapata mwanamke hapati sauti. Labda hata shamba lake, labda kama ana shamba lake liko karibu, mradi unaweza wekwa kwake, lakini juu hajapewa hiyo sauti, haizi sema pana mradi usipelekwe pale, uletwe hapa karibu na mimi, juu mimi ndio nahitaji maji zaidi, mimi ndio tatembea kilomita kadhaa. Tukabadilisha hizo mila zetu za kusema mwanamke asionge, utapata wanawake wengi wanajitokeza. Pia wapewe hiyo elimu, wapewe hiyo elimu ya kujua wana haki zao, wana sauti, lazima sauti zao zisikike. Tukikosa kusikiza wanawake, kila mtu anaumia. Kwa hivyo tujaribu kabisa kuunganisha, kuleta wanawake kwa mambo ya masuala ya maji, kwa sababu wenye tu wamesema maji ni uhai na mama ndiye roho ya hiyo nyumba. Tukikosa kuleta wamama kwa hii mambo yote, kitongoji yote inaanguka. Ni kweli kabisa Valentine, tukikosa kuleta maji basi kitongoji chote kinaanguka, maana maji ni muhimu sana. Kama dakika yetu kamekimbia sana, nimalizie na hii message ya za mwisho. Asa kwa maana mpongeza huyo dada kwa kusimamia huo mradi wa maji. Ni mimi Shaban ama kupaza kazi njema. Asante sana ndugu yangu Shabani, nimeweza kuona ujumbe wako mfupi. Sasa tuje kwa bwana George hapa, tukiwa tunamalizia. Wito wako ni upi kwa serikali katika kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele kwenye masuala ya maji ili waweze kupata ahueni? Asante sana. Wito wangu kwa serikali ili kuhakikisha kwamba kina mama wanapewa kipaumbele katika mambo ya maji ni kuangalia sheria zetu kama serikali. Unajua serikali kuna jukumu ya kuunda sheria na kuhakikisha kwamba hizi sheria zinatekelezwa. Sasa wanapobuni hizi sheria, ni vyema waangalie kwamba kina mama wanajumuishwa katika hizi sheria, akina mama wanahamasishwa kuhusu hizi sheria za maji, na pia kuhakikisha kwamba hizi sheria za maji zinatekelezwa ili kuhakikisha kwamba kina mama wanajumuishwa katika miradi za maji katika viwango vyote, katika serikali kuu na serikali ya gatuzi humu nchini. Asante sana bwana George. Lakini Valentine, upi wito wako hasa kwa serikali? Naomba serikali ijaribu kuhamasisha wanawake. Wanawake wanataka kujumuishwa katika mambo ya maji. Kwa hivyo tukiwadharau, tuseme hapana, tutasikiza sauti ya wanawake, mmekosea nchi mzima. Sikitongoji pekee. Mmekosea nchi mzima kama hamjumuishi wanawake katika mambo ya maji, kama hamwapatii fursa ya kuongea, fursa ya kushughulika kwa katika mambo ya maji, katika miradi yote ya maji, mnakosea nchi mzima. Na wanawake pia nataka kuwahamasisha, msimame kama sauti moja. Mseme hata nyinyi mnataka sauti zenu zisikike. Kwa sababu venye tu tumesema mambo masuala ya maji ni masuala ya wanawake. Kikosa kujumuisha wanawake, au wanawake unapata ndio hata
maisha yao ni fupi sana. Kwa sababu tuseme mama ametembea kilomita 5, kilomita 10, amebeba lita 10 kwa mgongo. Ha? Huo mwanamke hata maugonjwa atapata ugonjwa mengi sana. Ha? Tuseme mama ni mjamzito. Huo mtoto ambaye amebeba pia ameekwa kwa hali nyingine ambayo aki labda hata akizaliwa atazaliwa kabla wakati wake. Kwa hivyo tuinue kina dada, tuinue mama wetu ndio tuweze kuinua nchi yetu. Asante sana Valentine pamoja na George, kwa kweli tumefurahi sana kwa takriban siku mbili ambazo tumekuwa na mjadala huu unaohusu masuala mazima ya maji. Sisi kwa Tanzania kweli tumewafurahia sana na tunawakaribisha pia siku moja muweze kututembelea. Asante sana. Tutatembea, tutakuja tuweze kuongea na watu. Sawa sawa. Sasa tutakuja. Amina. Asante sana. Sasa sisi Tanzania huku tuna wanamuziki wengi sana. Ningependa niwape nafasi hii adimu ya kuweza kuchagua mwanamuziki yote wa Tanzania kuweza aweze kutufungia mjadala wetu. Na natumaini kwamba huko Kenya pia na wasanii wazuri sana kina Jagwa na wengine. Hebu tuchagulie msanii yote wa Tanzania aweze kutufungia kipindi chetu cha leo. Naomba udichezee Alikiba. Alikiba. Nyimbo yote ya Alikiba. Nyimbo yote ya Alikiba. Asante sana Valentine. George, wewe nani unampenda hasa msanii ambaye pia tukitoka kucheza wimbo wa Alikiba hapa na wewe pia tukupe fursa hii adimu? Diamond nimemsikiza sana. Asante. Naona mmechagua miamba miwili ya huku Tanzania, Diamond pamoja na Alikiba. Sawa. Tunashukuru sana kwa kuweza kuungana na sisi Valentine pamoja na bwana George, na tunafunga na Alikiba. Alafu tukitoka hapo tutakwenda kucheza wimbo wa Diamond. Moko Polo gonge lo natural Pa dos champona Atama pezo natural.